Pia nikapata yule msichana Mkenya pia ameandika namba nyuma ya mlango kwa room yenye nilikuwa nalala. Alikuwa ameandika na Kiswahili. Kasema usikubali kufanyia riali 800. Ukuje nje utafanyia riali 2000 ama 1800. Lakini sasa hiyo message sikuielewa kwa sababu ndio nilikuwa mgeni. So wakati nilifika kule nikapelekwa kazi, hapo ndio wakaanza kuniambia huku nje watu wanaishingi na wanaume. Sasa ukifanya kazi ni lazima utafute mtu wa kuishi na yeye. Sasa nikaanza kujiuliza maswali, ni hii ndio imefanya nitoroke? Hello and welcome to yet another episode of My Story. My name is Yvonne Kawera and today we are at Anita's house. Anita stayed in Saudi Arabia for 8 years and all the experiences she gathered all those years, she's here to share with us, and some of the advices she has to share for women who are looking to work in Saudi Arabia and who are already working over there. So today she'll give us advices and her experiences and the lessons she has learned from her journey in Saudi Arabia. Jina naitwa Anita Mtanga. Natoka sehemu za Western. Huko sehemu za Tiriki. Okay. Yeah. Umegrow up? Yeah, nimegrow up nyumbani. Mashambani hapa Nairobi nilikuja tu kutafuta. Yeah. Maisha ya kule village ilikuwaje? Umesomea wapi? Maisha ya village ilikuwa maisha mazuri sababu baba yetu alituzaa wengi lakini pia alitulea vizuri. Yeah. Kwa hivyo nimesoma sehemu za nyumbani, shule inaitwa Buluhombe. Nikamalizia Makuchi. Yeah. Lakini sikuweza kuendelea mno. Okay. Ulifanya kazi mahali popote Kenya before uamue kwenda Saudi ama ilikuwaje? Nilifanya kazi kwa kampuni kule sehemu za Babadogo, kampuni za maharagwe. Yeah, baada ya hapo ndo nikakutana na safari ya kwenda Saudi Arabia. Yeah. Ni mtu alikuintroduce ama uliona hii kazi hapa haitoshelezi vile unataka? Nilikuwa tu nimepoteza kitambulisho, sasa nilikuwa nimeenda kuitafuta kule town na nikakutana na mtu akaniambia atanisaidia kupata kitambulisho haraka na yeye ndiye akaniorganizea safari ya kwenda kule Saudi. Ni mtu unajua? Simjui. Yeah, nukamwamini tu. Na at that point ulikuwa umeshaolewa, umepata watoto ama ilikuwaje? Yeah, nilikuwa nimeshaolewa. Nilikuwa na watoto. Ngapi? 3. Okay. So ukakubali kwenda Saudi Arabia, ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa mwaka wa 2012. Yeah. Ukaorganiziwa, kuna charges zote walikuitisha ama? Ni wakati ule wa zamani, kwanza ni wao walikuwa wanakulipa kabla uende. Unafanywa kila kitu, kama uko na vitu unatumiwa nyumbani ndio usafiri. Kwa hivyo walinikaramikia kila kitu. Hakuna kitu niligaramika. Halafu ikakuaje? Walikuwa wamekwambia utafanya kazi gani kule? Sasa wao walikuwa wanatuambia mshahara ni 40,000 sijui ngapi, lakini unapofika pale unapata ya kwamba wakati nilienda tulikuwa tunafanyia riali 800. Hizo ni kama equivalent ya ngapi? Wakati ule ilikuwa inafika 20,000. Yeah, sasa hizi nafikiri ni 25 hapo. 26 kwa sababu ya rate imepanda juu. Yeah. Kwa hivyo tulikuwa tunafanya hiyo shilingi riali 800. Ulipofika kule kazi ilikuwa yenye ulikuwa umeambiliwa hapa Kenya itakuwa the same kazi ama walibadilisha? Nikitoka waliniambia tu kazi ni ya nyumbani na nikakubali. Kwa hivyo wakati nilipofika nikapata familia, mama na watoto 5 na wajukuu. Lakini wasichana walikuwa shaolewa. Lakini unajua Saudi Arabia msichana akiolewa kila siku anarudi kwao kila siku jioni. Kwa hivyo inakuwa tu ni kama bado wako pale. Kwa hivyo na nyumba ilikuwa nyumba ile kubwa zaidi. Nyumba ilikuwa kifahari kwa sababu nilikuwa nafanyia wakubwa wa serikali. Yes. Kwa hivyo nyumba ilikuwa kubwa sana. Na wakati nilikaa pale nikafanya kazi, nikaona kweli naumia. Na ndio nikaamua sasa sitaendelea kufanya kazi mahali pale. Ukisema unaumia unamaanisha nini ilikuwa ikifanyika ndio yenye haikupendezi? Sasa unajua unafanya kazi mpaka ukiamka asubuhi umefura miguu, mgongo inauma. Yaani unafanya kazi nyingi zaidi. Yeah. Okay. Yaani tangu ukiamka asubuhi saa 12 unamaliza kazi saa 4 usiku bila kupumzika. Saa zingine hata lunch haupati vizuri. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa kujitetea, singeweza kuvumilia ama kunyamaza. Nilikuwa nawaambia kama sikuli hata kazi pia sitawafanyia. Yeah. Kwa hivyo wakanipa ruhusa ya kuweza kula ndio nifanye kazi. Nikapewa masaa. Yeah, msichana akanipa masaa ya kukula na masaa ya kazi. Lakini bado kazi ilikuwa ni nyingi. So nini ilifanyika ukaamua utoroke? Kwa kutoroka kwangu,
kwa sababu ile nyumba ilikuwa kubwa na yule mama pia alikuwa ni mama ambaye hataki kukuona umeketi. So nilikuwa na Wafilipino pale kwa nyumba ya kijana yake na kwa mke mkubwa na kijana ya mke mkubwa. Ndio walini organizea wakaniambia tunataka kukupea namba ya Mkenya ambaye amekuwa akifanya hapa. Sasa ule akuchukua atakusaidia. So ulikuwa umetengeneza urafiki nao? Sasa tulikuwa tunafanya tu boma moja na nyumba zilikuwa zinaingiana, lakini kila mtu kwa nyumba yake. So walikuwa wanamjua ni mama ambaye haeleweki na si mama mzuri. So hata waliponipea namba pia nikapata yule msichana Mkenya pia ameandika namba nyuma ya mlango kwa room yenye nilikuwa nalala. Alikuwa ameandika na Kiswahili. Kasema usikubali kufanyia riali 800. Ukuje nje utafanyia riali 2000 ama 1800. Lakini sasa hiyo message sikuielewa kwa sababu ndio nilikuwa mgeni. Yeah. So wakati niliona ule mama anaanza kuchange kazi ni nyingi, ndio nikachukua hiyo namba nikampigia ule msichana. Wakati nilimpigia tukaongea na yeye, akatuma taxi. Taxi tu yenye ilikuwa inamchukua kazi hapo mahali hapo hiyo nyumba wakati alikuwa anafanya kazi. So wakati alipoituma mimi nikatoka tu nje nikaingia kwa taxi. Hakukuwa amekuona? Hawakuniona. Alafu sasa ukatoroka kwa hiyo nyumba, ulikuwa umeacha documents zako kwa nyumba ya huyu mama ama ilikuwa? Unajua unapofika Saudi Arabia ukiwa airport, yule boss wako anapokukujia, wanga yeye ndiye anakabidhiwa passport yako na kila kitu. Sasa ile wewe kitu yenye unapewa tu ni ile barua ile ya kunini, ile ya contract ndio wangu unapewa pekee. Lakini hizo zingine yeye ndiye anachukua na hutawahi ziona. Utaona tena wakati unasafiri. Yeah. So uliziacha tu kaamua? Niliacha tu. Sasa ikaenda. Mimi niliandikia tu barua nikamwambia naenda embassy. Sasa sidhani kama nilitafutwa sana. Alafu sasa vile utoka nje kulendaje? So wakati nilitoka nje wale wasichana wakanikaribisha nikalala kwao siku 2 wakanitafutia kazi. Kazi ilikuwa 1800. Yeah. So wakati nilifika kule nikapelekwa kazi, hapo ndio wakaanza kuniambia huku nje watu wanaishingi na wanaume. Sasa ukifanya kazi ni lazima utafute mtu wa kuishi na yeye. Sasa nikaanza kujiuliza maswali, ni hii ndio imefanya nitoroke? Lakini kwa sababu mimi pia nataka yani sitakangi mtu anishirikishe kwa kitu na lazima. Wanga nasema roho iniongoze lakini mwanadamu asiniongoze. Yeah. Kwa hivyo wakati nilifanya kazi, ulikuwa unafanya kazi gani yote? Kazi tu ya nyumba. Okay. Ya usafi tu. Yeah. So nilifanya mwezi wa kwanza nikamaliza. Nilikutana nilipata kwa hiyo nyumba kijana mwingine Mkisii. Sasa ule kijana Mkisii akaniambia usifuatane na watu wa hapa wanakuanga na mambo mbalimbali na kusaidia kutafuta nyumba. So wakati nilitoka ni yeye aliniongoza akatafuta nyumba hiyo, nikampea pesa akanilipia. So wakati alinilipia nikalala hapo siku 2 na nikarudi kazini. So kurudi kazini sasa nikawa nimeanza kujua njia kwa sababu yule mtu alikuwa ananileta mpaka kwa mlango. Driver wa hiyo boma alikuwa ananileta mpaka kwa mlango tena ananikujia. So sikukuwa na haja tena ya kumtafuta mtu wa kuniongoza. Kwa hiyo nilikuwa nimepata mahali pa kuishi. Kwa hiyo plot nikakutana na Wakenya wengine. Sasa tukaanza kushauriana polepole. Hiyo nyumba kufanya kazi miezi 3, nikatoka tena nikaenda nyingine, kafanya. Lakini challenge kidogo ya kulipa nyumba kwa sababu unajua ukiwa peke yako unalipa nyumba riali 2000 inakuwa ni nyingi. Pale Saudi Arabia ilikuwa ni pesa nyingi mno. So ikabidi nitafute mwenzangu tuishi na msichana mwenzangu tuishi na yeye. Yeah. Ndio mgawanye rent. Tugawane. Tukaanza kuishi 2, 3, 4 hivyo tukiendelea. Sasa nikajikuta tuko wengi. Yeah. Na wakati uko pale nje, changamoto gani wasichana hupitia wakisha Kemboi wakitoka kwa wadosi wao ambao waliwaleta kule? What are some of the challenges unapitia? Sasa Saudi Arabia naweza sema kuna watu aina mbalimbali. Sisi wote huanga hatufanani pale. Kuna mtu akitoka hapa Kenya, mwingine tu akasikia ndege ya kulipiwa ya free, anataka kupanda ndege afike pale Saudi. Lakini si ati alikuwa anaenda kazi. Na kuna yule alitoka hapa akitaka kazi. Na kuna yule alilazimishwa aenda fanya kazi, labda ameokotwa tu huku nje kwa barabara, akaambiwa kuna kazi wanalipa hivi, wengine wanadanganywa unaenda kazi ya supermarket, wengine wanaambiwa unaenda kufanya kwa hospitali, lakini mtu akifika anapata ni kazi ya nyumba. So wanapokutana na mtu anamtorosha, inalingana unaenda kuanguka kwa mikono ya nani. Naelewa? Sasa ile mikono utaanguka ndani ndio itakupa mwelekeo wa maisha ya Saudi Arabia. Okay. So wasichana wengi wanapitia changamoto nyingi, haswa ukikutana na wale madalala ambao kazi yao wamekaa tu, labda ameolekea Black Saudi ama ameoleka na Nigeria ama
hizo kabila zote za Afrika ziko huko. So huyu mtu anapoolewa, yeye kazi yake ni kuangalianga wasichana na kuwatorosha. Anapowatorosha, sasa anaanza kuwafanyia biashara. Aswa hao wadogo. Yeah. Ni kama kuwauza sasa. Wasichana miaka 25 kurudi chini wanga wanafanywa biashara sana. So unapata dalala huyu haendi kazi. Kazi yake yeye ni kutafuta wanaume kwa internet. Akishapata auze msichana huyu msichana pia akikuja amletee pesa. Sasa hiyo ndo maisha inakuwa pale. Changamoto za wasichana wengine wadogo. Na changamoto zingine unapata ya kwamba unafanya kazi, huyu dalala amekuhost. Wewe kila mwezi ukitokea ukikuja kwa nyumba, anataka ulipe nyumba, anataka umlipie stima, anataka umnunulie chakula na yeye haendi kazi. Na unapata ya kwamba hata huyu msichana amefanyia kazi shilingi riali 2000, hii 2000 huyo dalala ana make sure 1000 amemwachia, anabaki na 1000. So unapata na hajui watu wengine, hajui mahali kwa kuenda. Sasa anaishi katika hali ya kunyang'anywa. Yeah, na hiyo ndio kazi ya madalala wengi mahali pale. So kwa situation yako vile mlitafuta nyumba moja mkaishi mkiwa wengi, kazi ilikuwa tu kwenda kuripoti kazi asubuhi na kurudi nyumbani jioni? Saudi Arabia kazi za kwenda na kurudi si mingi. Unaendanga unakaa mwezi, ukilipwa ndio unarudi kwa nyumba. Unalala siku 2 ama 3 tena unarudi kwa hiyo nyumba. Tena unakaa mwezi ndio unarudi. Kuna wale wametafuta za kwenda na kurudi vibarua, lakini si za watu wengi. Wengi wanaendanga wakirudi. Sana kwa nyumba yetu wote tunaenda, tunarudi kwa pamoja ili tufanye kesha, kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa maombi. Mtu wa kuomba na watu sana. Okay. So watu wangu wengi walikuwa wanajua kazi ni kuomba. Sasa baada ya kufanya kazi nyumba tofauti, kwa sababu nyingine unaweza enda unakuta nyumba ni kubwa, kazi ni nyingi, haupewi chakula. Unajua sasa ukiwa mtu wa nje huwezi kuvumilia. Unawaambia kazi yenu mimi sitaki. Na unaita taksi inakuchukua inakurudisha kwa nyumba. So unakaa, unajua hapo nyuma kazi zimekuwa ni nyingi. Hata unaweza kuwa kwa hiyo taksi na unapigiwa simu tena kuna kazi nyingine, una branch tu unaenda. Kazi zilikuwa ni nyingi sana. So unapata kwamba unaweza wacha hii unaenda nyingine. Ukiona tena na kushinda unawachana nayo. Unaenda nyingine mpaka mahali utapata mahali roho yako inapenda. Wakati huu wote na hizi shida zote ulikuwa ukipitia, hakuna time ulifikiria wacha nirudi Kenya nikae na watoto wangu badala ya kuteseka huko ama? Sikuwahi fikiria. Ulikuwa umeamua kuja Kenya ilikuja tu wakati nilitaka kuja Kenya ilifika tu na nikasema naenda nyumbani. Hata hakuna mtu angeniambia fanya kazi 10,000 ningefanya hapa. Na so ni nini ilifanyika ndo ka feel sasa imetosha nataka nirudi Kenya? Unajua mwili pia uchoka. Huwezi fanyisha kazi miaka zote kwa sababu ya kutafuta. Unajua hapa Kenya uko na leave, utapumzika. Lakini pale ukienda kazi ni kazi. So kila wakati na Waarabu wanalala mchana, usiku wako on. Na wewe labda ulilala usiku kidogo, masaa machache, hiyo mchana wanataka ufanye kazi. So unaona unakuwa na kuhangaika kwa kulala sana. So mwili inakuwa inateseka. Naelewa? Mwili inakuwa inateseka sana. Na wasichana ambao wanaendanga kutafuta kazi huko, ni makosa gani wanafanyanga ambazo zina land in trouble na ni vitu wange avoid? Sasa wasichana wengi makosa ambayo inatukia ni simu zao wenyewe. Kitu ya kwanza, Mwarabu hapendi picha. Mwarabu hapendi kuona ukipiga picha kwa nyumba yake. Na Mwarabu hapendi kuona ukimpiga picha. So kama wameenda kwa sherehe zao za harusi ama kama wameenda kwa hizo tu maneno zao za kukutana. So wakikuona unapiga picha, Mwarabu anaweza akakuua juu ya picha. Sababu wanaamini kwamba mwanaume hafai kuona hata uso yao tu peke yake. Unaona? Hawafai. So na wewe unapopiga picha wanajua labda utaiposti mahali, labda utatumia watu wako. Na hawapendi. Sasa hiyo inasababisha wasichana wengi wanauliwa. Lakini sasa hawawezi sema kiini ambacho kimefanya mtu kama huyo akakufa. Alafu wengine wanaenda hapa Kenya, mtu amezoea boyfriend 2, 3, 4, anapofika kule hakuna. Sasa mwili inapotamani anaanza kutamani watu hiyo nyumba, ambapo inamsababishia kifo. So hiyo ndio haswa inafanya wasichana wengi wa ndani wanauawa. Lakini wengine wa nje, so unaona hao wanapokuja kama hao wadogo ama tu mwanamke mzima anapokutana, anapoenda nje, wengine hawataki kazi, wengine wanafanya mambo zao za usharati, anaposhika mimba anatoa. Unaona, kwa kutoa mimba wengi wanakufa juu ya kutoa mimba. Wale ambao wanasemanga wanateswa, ukienda mahali ukute unateswa, kuna njia unaweza fuatilia? Lazima ofisi yenye ilikutoa hapa wako na ofisi kule. So wewe ukikata kazi unaambianga boss wako sitaki kazi, nirudisheni kwa ofisi. Watakurejesha na ofisi itakutafutia nyumba nyingine. Lakini ukiona
mtu anateseka na hawezi kutoka nje. Sijui wengine ufungiwa, wanasema wengine wanafungiwa, hata mimi nishawaiona. Na kuna nyumba nimewahi fanya na msichana Mvietnam, ikafika mimi nilikuwa wa kupika na yeye alikuwa usafi. Na hiyo nyumba kabisa ilikuwa inalala na kifuli, yani mtu hawezi kutoka nje. Lazima ukitaka kutoka nje unapelekwa na unarudishwa. So huyu mwanamke siku moja ikafika ni usiku, nilikuwa tu nimelala hapo siku 2. Usiku wa manane tumelala, mimi nimelala hapa na yeye pale. Watoto wakakuja kumpiga. Kidogo nikaona baba amekuja akampiga kabisa. Mimi nikaamka nikakaa. Wakati niliamka nikakaa nikamuuliza ni nini, amefanya nini? Lakini sasa wakaniambia wachana na yeye, ni mwenda wazimu. Na huyo msana alikuwa tu amelala. So wakati mimi niliona anapigwa makusudi, nikamwambia kazi yenu sitaki. Sitafanya kazi na nyinyi. Akaniambia hapana, fanya kazi. Nikamwambia mmepiga mwenzangu nikiona. Siwezi nikafanya kazi. Na hasira pia inaweza nishika nikapigana na nyinyi bure. Kwa hivyo fungueni mlango wenu, nataka kuondoka. Na hivyo ndo nilitoka pale. Wengine wako tu wanaweza wakakupiga pasipo na makosa. Yeah. So kitu kama hiyo kifanyika ukiwa huko, kuna authorities unaweza approach wa kusaidia ama? Unajua serikali ya Saudia imelinda watu wao sana. Serikali ya Saudi imelinda Msaudia sana. Msaudia hata ukamchuna hivi akikushtaki, uwezi toka pale. Utaishi milele. Si kama hapa Kenya, hata mtu akiuliwa hakuna mtu anafuatilia. Wasaudi wamelinda sana watu wao. So for your case, ulipoacha passports kule na ukaanza kufanya kazi nje na ukafika mahali unataka kurudi Kenya, ulifanya nini ndio uweze ukitaka kurudi Kenya unajiripoti embassy. Kuna njia 2 za kurudi Kenya. Ni either unaweza tafuta polisi wakushike, usimame kwa barabara ushikwe, upelekwe inaitwa Tahrir Deportation Center, alafu watakukatia ndege tu kurudisha hapa Kenya. Ama unaweza enda embassy, uende ulipe, kuna pesa unalipa pale, alafu sasa embassy wanaanza kushughulika na wewe, wanaanza kushughulikia nini yako, exit yako. Sasa ikishatoka unalipa tu ndege, unakuja kama mtu mwenye amekuwa akifanya kazi, lakini passport hauna. So for your case nini ilifanyika, uliamua kufanya aje? Mimi nilienda embassy kanishughulikia, na mimi bahati yangu watu wangu wa ofisi walitafutwa, wenye walinipeleka ya. Sasa ule ndio alikuwa anatembea na mimi, akanipeleka mpaka kwa hizo jawazati zote, hizo maofisi zote, alafu ndio akanikatia ndege ya kukuja. Okay. Na kwa wasichana ambao wanaendanga kule alafu wanajaribu kufuatilia maybe na agents ambao waliwapeleka kule na hawataki kusaidiana nao. Agent wengi wakishapeleka mtu inakuwa ni hivyo, hawataki kushughulika. Kwa sababu washakula pesa, washapata pesa, wao ni pesa wanataka, si kweli? Lakini njia mzuri ukiona unateseka zaidi, unaweza torokea police station. Kuna venye unaweza jua agents wale maybe ukienda kule watakugeuka ama hawezi jua ukiwa hapa Kenya? Is there a way you can tell how agents ni genuine? Kuna mali unaweza angalia uone hao wako registered, naweza fuatilia hivi na hivi, ama hawezi jua? Kufuatilia ni wachache sana. Si wengi wanga wakishakupeleka ni basi. So kuna venye unaweza jua before utoke kama kitaumana ukienda huko? Hawezi jua. Labda kama wanakupeleka nyumba yenye wanajua mtu fulani ametoka. Lakini huwezi kujua, sio rahisi. Lazima uende through agents ama unaweza jipeleka mwenyewe? Saudia sio rahisi. Lazima tupeleke na agent. Okay. Ukarudi Kenya, ulikuwa una communicate na watoto wako ukiwa kule, unajua unaendeleaje, ilikuwa vipi? Hiyo ni kawaida, kuna apps nyingi za kucall. Sasa una download, unaweza piga simu kama venye tunapigana Kenya, ama unaweza piga kwa WhatsApp, Facebook, Messenger. Sasa wako wapi na kuna miaka ngapi? Wanafanya shule? Wako shule. Okay. Kuna Saudi Arabia mtu ameenda kufanya kazi, kama unasikia wao watu wamefungiwa kwa nyumba, labda akapata mwanya ya kutoka, kafili anaenda na block, uwezi ukasafiri. So unapata ya kwamba huyu mtu anakaa hapo, hata kienda embassy haimsaidii. Akitafuta usaidizi wote hapati kabisa. Sasa ule mtu anakuwa mtu wa kule, yani anaishi kama ni mwanamke anaishi kama malaya, kama ni mwanaume anaishi tu kuteseka pale, hawezi safiri. So hiyo tu ningeomba tu serikali yani washughulikie watu kama hao. Manake watu wengi sana wameblokiwa. Unajua Saudi Arabia ile vidole unafinya airport ukiingia, hiyo vidole inaishi pale. Wakati unashikwa, hata ukiweka ile vidole inarukuja. Ile kafili ameblock inakuja. So hakuna venye unaweza toka.
Alafu embassy ambayo iko Saudi Arabia, kama serikali inaweza sikia wao reshuffle, wengi kabisa hawasaidii. Kuna watu wengi wanateseka pale. Unaweza enda pale ukiwa mgonjwa kabisa, umelemewa, unawaomba ukukatie emergency, inashindikana. Naona wanakataa. Na wewe ni Mkenya mwenzao. Hata ukipiga simu yako embassy, wanaweza wakachukua wakutukane ama wakwambie venye wanataka, na itaisha hivyo. Kwa hivyo embassy wanga pia inafinya Wakenya wengi sana. Kuna wasichana wengi marafiki zangu, mmoja ambaye amekuja juzi akwambia alikuwa ameblokiwa. Mpaka wakati tu tulimwambia jaribu tu rudi kwa kafili wako, kama atakufunga tujue atakufunga miaka ngapi alafu usafirishwe, lakini bure hangeweza kurudi. Sasa unakuwa wenu pale. Na kikufunga na kufunga ndio ufanye kazi kwake ama aufanyi kazi kwake, anakuweka ile cell. You can't leave the country. Anakufunga kwa cell. Sasa kafili atakufunga kwa cell na uwezi toka, kesi yako haishughulikiwi, hakuna mtu anakuona pale, embassy haishughuliki. Kuna watu wengi wanaishi kwa jela kule, Wakenya wengi sana, wenye hata siwezi sema hesabu yao, wengi wanaishi kwa jela na hakuna mtu anawashughulikia kabisa. Sasa huyo mtu ajue, unajua Saudi Arabia mtokangi nje, nyinyi mnakuanga ndani 24/7. Ujuangi mchana ni lini, ujuangi usiku ni saa ngapi, yani nyinyi mko tu pale siku zote. Na huyu mtu hana simu, alishachukuliwa simu. Hakuna mahali anaweza piga simu ndio aambie watu wake alishikwa. Yani ako tu pale kama hajui. Labda wakati msamaha itatokea ndio anaweza kuachiliwa. Bahati tu. Sasa watu kama wale ningeomba tu pia wasaidiwe, ili mwenye anataka kukuja na ameblokiwa akaweza kupata nafasi ya kurudi nyumbani. Na kuna madalala hawa, hata mtu rafiki yake akienda inafaa muonye ni dalala mgani anaenda kumtorosha. Manake kama mzazi ukisikia kwamba mtoto wako amefika pale, amekuwa anauzwa kwa wanaume, unaona ni biashara. Sasa huyu mtoto anauzwa na ni mdogo, labda amemaliza shule, ameenda pale, unaona inakuwa ni jambo linaudhi mno. Kwa hivyo anapoenda pale pia nafaa waongeleshwe, wajue ni dalala mgani anaenda kumtorosha. Manake wengi kabisa wanachafua wasichana watu. Mimi nimeona, si kwamba nasema nisijokijua, nakijua. Kwa hivyo wengi wanga wanaangaisha wasichana wa watu. Wengine wanawakula pesa, wengine wanawaharamia hivyo. Alafu wasichana ambao wako Saudi Arabia, ningeomba tu kuambia kama wanataka ndoa, ajiwekee pesa yake. Inapofika wakati wa kurudi, akuja atafute mchumba hapa. Na kama atakuwa amepata online, asiende na pesa zake, kwa sababu watu wengi siku hizo wanataka pesa. Unapata kwamba wanatuma pesa zao online. Inapofika ni wakati wa kukuja, mtu ako na familia yake anamblock. Na wengi nimeona wakikuliwa sana, wengine nimeona wakilia machozi, wengine nimeona wakiniuliza ushauri. Unakosa hata kushauri, utamshauri namna gani? Inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo na mambo mengi ambayo yanafanyika mahali pale. Kwa hivyo wanaoenda ama wanaotaka kwenda Saudi Arabia, ningependa tu kuambia sasa hivi maisha ya Saudi Arabia si kama ya zamani. Mtu asikwambie toka nje kuna pesa. Sasa hizi nje hakuna pesa. Labda kama anaenda kukushirikisha katika biashara zingine tofauti. Lakini kazi ambazo zilikuweko nje zamani siku hizi hakuna. Ukienda pale fanya kazi, ikikushinda waambie tu wakurudishe nyumbani. Ama urudishwe maktaba. Hiyo tu ndo naweza kuambia wasichana ambao wanaenda. Ni wapi kwa maktaba? So kuna ambaye anakutazama sasa hivi na angetaka advice, probably anatafuta kwenda kufanya kazi kule Saudi ama already yako kule na anapitia changamoto. Uko na advice gani kwa wasichana kama hao? Wenye wanapitia changamoto ni vizuri waweze kuambia makafili zao warudishe kwa ofisi, ili ofisi watafutie kazi nyingine. Ama amwambia anataka kurudi nyumbani, kwa sababu wengine ukiwaambia utaki kazi unataka kurudi, uanga wanakurudisha. Though wengi wanakurudisha jinsi umeenda, lakini watakurudisha. Na wengine si rahisi ya kukatalie. Wengi wanga wanarudisha mtu. Na wale sasa maybe wana threaten kukumaliza, because nimesikia cases nyingi za kama ulikuwa ukiniambia za wenye wanakufungia hata kiutoke pale. Hakuna njia unaweza tumia pia? Unajua siku hizi ni kuzuri kwa sababu wanapewa simu. Siku hizi Saudi Arabia unaingia na simu yako kwa mkono, unaweza chati watu, unaweza call watu. Lakini wakati sisi tulikuwa tunaenda 2012, ulikuwa unasearchiwa kila mahali. Kama una simu inachukuliwa. Chochote uko nacho kilikuwa kinachukuliwa. Sasa ni wewe tu, ukiona umeshindwa unafungua gate na unatoka mbio, unatafutana na polisi. So venye uliland Kenya, una plan kufanya nini since ulifika Kenya mwaka gani?
Nilifika Kenya 2020. Umekuwa ukifanya nini? Corona ikaingia. Kaweka biashara ikaanguka, kaweka tena ikaanguka, na hivyo ndo nilimalizika. Biashara gani hii? Niliweka butchery na duka, lakini mwenye nilikuwa nimeandika akaniibia. Kaenda hivyo. Kaweka cereal pia. Tena ilikuwa wakati wa Corona, kila mtu alikuwa anapita hapo na njaa, nisaidie, nimelala njaa. Sasa nikawa nimesaidia sana. Mwisho wa siku nikafunga. Sasa hizi una plan kufanya nini? Mimi labda nikipata pesa nifanye biashara tu. Naweza, kwa sababu siwezi kurudi kwa nyumba ya mtu kufanya kazi. Inanishinda kweli. Yeah. Na kwa ule Mkenya wako hapo nje na angetaka maybe wasiliana na wewe ama msaidiane kimawazo, kuna namba unaweza kubali kushare naye? Namba yangu ya simu ni 0721 34 5420. Okay. Italeta jina gani? Harriet. Okay, sawa. Uko na YouTube channel ambayo umekuwa ukishare haya mawaidha na watu. Unaweza sema inaitwa vipi na watu wanaweza ipataje na wanaweza kusupport-aje? YouTube yangu naitwa Chris Mtanga. Sana sana mimi pia mhubiri. Wakati mwingine mimi napenda kufundisha wanandoa, wanarika, na vile vile wale ambao wanataka kwenda Saudi Arabia na kukutana na kikundi kizuri ambacho kinaweza kuwalinda ili wakaweze kuishi na amani. Yeah. Okay. So haya mambo yote utapata tu kwa YouTube channel yako. Yeah. Okay. Ama wakinipigia simu pia tunaweza kuambiana mengi zaidi. Alright. Yeah. Okay. Nilishoka. Sawa, tunashukuru sana kwa kutupatia mawaidha na kushare story yako na sisi. Na tunakutakia kila laheri. Ukiendelea pia kufungua biashara zako. May you grow and we are wishing you all the best. From the Tuko family, we are wishing you the very, very best. Thanks. Na tunashukuru sana kwa muda wako. Karibu. Well, there you have it. That has been the story of Anita. Thank you so much for watching till the end of the show. My name is Yvonne Kawera, and until next time, keep it up.